Hii sadaka tutachukua tu. Asanti sana. Asanti sana Farouk. Hii ni mzuri. Tumsifu Yesu Kristu. Daima na milele. Asanti. Majina yangu ni Catherine Ntinyari Kubania. Catherine Ntinyari Kubania. Ninaomba kiketi cha women rep wa Singishu County. Ninamua Shollei yuko hapa. Nashiriki kanisa ya kathedrali pale town. Naenda St. Dominic. Hiyo ndio jumuiya yangu na mimi ni mama wa CWA. Raudi mumama wa CWA ndiye atakuwa women rep wa Singishu County. Naomba msamaha, nimekuja kama nimechelewa, nimetoka mahali pengine. Otherwise sitaki kuongea mengi, lakini kiketi cha women rep raundi hii mupige mukiwa kabisa, mnajua chenye mnafanya kwa sababu mara mingi hatujakuwa na women rep. The two times tumepiga kiketi ya women rep wameenda wakapotelea Nairobi. Shollei tunamuonaga NTV, Shollei tunamuonaga KTN, kwa hivyo nimemfuta kazi mara moja. Bas. Najua, goja, goja. Huyu mama ameongea. Hiyo ni sawa. Usiende mbali, usiende mbali. Relax. Unajua, hapo mbeleni nilisema ukitaka kupigiwa kura, omba kura ambayo itakufaidi. Shollei, for your information, ile kitu amefanyia sisi, I don't want us to kuja tumudharau hapa. Is the only lady amefukusa James Orengo kwa TV ya Kenya. Ombe ni kura tu, lakini this lady, kabla weta atakuambia, unajua katika ulimwengu, kwa Afrika msima, mtu anaelewa Kiingereza dunia msima ni Moses Wetangula. Anaefuata ni Orengo, na mwenye alifukuza Orengo kutoka Nairobi, hata siku hizi bado mnasikia Orengo nyinyi. Mnajua nani alifukuza yeye kutoka Nairobi? Anaitwa Shollei. Sasa Shollei, si ukuje tu lakini hapana jibu madam. Kuja omba kura yako. Mimi ninataka iwe discipline. Na yule mama ameomba kura yake mufikirie, lakini niliambia hii watu yangu, nyinyi si wabaya. Catherine. Nimeambia hii watu yote wasikimbie nyumbani. Msota hawa kabisa pole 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 pole. Na hawa watawapigia kura. Kwa hivyo wacha niite Shollei. Ah, wewe utakuja kujibu mimi sitaki. Wacha niite mheshimiwa hapa aje. Aseme, ndio tuite Shollei, tuite Baba ya Roma, atufungie. Tupigia Janet makofi.